Leo ningependa kukumbusha tu Mheshimiwa Ngong Eno, Emuruo Dikir siyo yako. Emuruo Dikir iko na wenyewe. Vile tu ulichaguliwa kuwa MP haimaanishi Emuruo Dikir imekuwa yako. We badala ufanye kazi ya Emuruo Dikir unashinda tu ukifuatana fuatana tu na Ledama Olekina, na Ledama Olekina amefanya kazi yake. We yako ni gani? Tukisema sahi tuangalie kazi ya Ledama na tuangalie kazi yako, we utatuonyesha kazi gani? Unajua tangu uchaguliwe mara ya kwanza, ya pili, ya tatu umekaa kaga na kwamba Emuruo Dikir ni yako. Hiyo ni upuzi, na hiyo upuzi tutakungua nayo. Tutakutoa hapo, wacha ile vitisho baridi unatishanga watu kaa unajua sheria. Hata sisi tunajua. Na kaa unachiamini sana charibu kwenye mini iko. Ni nini unatupepa ufala hivo? Ile pesa yenye ulikuwa unaulisia wakati ole tunaye alikuwa kavana. Ile pesa yenye ilikuwa inatoka mara. Hatujajua hadi za hii inaenda wapi. Ile pesa yenye ilikuwa inasanywa kwa watu wa boda boda. Hatujajua inaenda wapi. Na we umenyamaza tuchu uko na link ya kupata hiyo pesa. Kitu ingine ni mambo na pasaris na CDF. Watu yenye wachiwezi awaisi pata hizo pesa. Lakini wale sasa yenye wako na uwezo ndio wanapata hiyo pesa. Why lack humanity? Why lack humanity? Mheshimiwa Ngong Eno, uwezi tubeba hivyo. Unajua kwako unafikiria wewe ndio unajua kila kitu, lakini sisi tuko hapa. Usichifanye kana kwamba wewe tu ndio ulizoma Emuruo Dikir, hata sisi tuko. Ama unafikiria wakati ulisoma kwa class sisi tulikuwa tu kwa field tumeng'eti tu hivi. Wewe fikiria mara mbili bwana. Kama kazi ya Emuruo Dikir imekulemea, wewe toka. Hiyo kiti yuko permanent, ni sisi ndio tulikuweka hapo. Up to this far, amuchatua solution ya ile fita yenye ilikuwa inaendelenga la kwenye. Uko bimbi inieta masare. Ikitenden chezamis. Adi uko soit. Hakuna mwenye mea itoa solution ya hiyo fitu. Sasa up to this far, watu wote wenye walikuwa wamewawa kwa hizo dumu udayote, waliwawa tu kukiwa na amani. Lakini wakati wa fita, watu tu upande moja tu ndo imeumia. Lakini amuchaa itoa solution ya hiyo. Nyinyi tu ni kukaa tu tuka malenge malenge nyinyi. Ni nini mnatupepa ufala hivyo kana kwamba hatufikirie? Sweri ya MB, fikirie mara mbili. Na usifikirie tunakuokopa. Na hata kama watu wengine wanakuokopa, sio mimi. I'm ready to face you any moment. Usichifanye kana kwamba unajua sheria sana. Hata sisi tulisoma. Sio wewe tu ndio ulisoma. Ile vitabu ulisoma hata mimi nilisoma. Ni nini ingine unaweza nitishia? Wewe fikiria mara mbili bwana. Kama uongozi ya Emuruo Dikir imekulemea, wewe toka hapo, tutaweka mtu mwingine.